Hallowed be the name, the kingdom come, the living turn in peace. Tuka in amani, amani na ura, atuka tena ustawi, amkeni ndu. CBC. CBC. Tunaje bro? Fiti fiti. Unaitwaje? Kwa majina naitwa Matata. Matata. Matata, leo mimi niko na tuswali simple sana lakini tricky. Uko ready? Niko ready. Haya, 2017 KCD iletanga curriculum mpya yenye ile replace 844 system. Hii curriculum inaitwa CBC. Unajua hivyo? Eh, najua hivyo. So CBC iko yote inamaanisha. CBC. CBC. Central Bank of Canada ama Nivo ama simena uliza I think Nivo. Swali ya pili, kuna akaka maombi ani tulikuwa tunaenda Sunday school pale tunafunzwa, naona kuna hiyo maombi lazima kila tungesema tu kila wakati tukua Sunday school, our Lord's Prayer. So niambie, niseme Wiseme our Father who art in heaven, hallowed be the name, the kingdom come, the living turn in peace. Eh, yeah, najua di hapo. Endelea. Eh, hapo hivyo nimesahau. Jaribu tu, endelea. Nianze tena. Unaweza anza ina naomba. Our Father who art in heaven, hallowed be the name, the kingdom come, the living done on us as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. Nice, nice, nice. Alafu sasa kwa hii swali ya tatu. Tukua assembly, si wote tunakumbuka tukiimba national anthem. Nataka unichapie stanza ya tatu na ngoma ya Kiswahili yenye unajua. Tatu. Tatu. Mimi najua ya kwanza. Haya, nitapia hadi ya kwanza. Ya kwanza. Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwengao na mlinzi, na tukae na amani, amani na undugu. Ni hadi hapo. Atupate na ustawi, amkeni ndugu zetu, tufanye zote bidii. Nimesawa pengine manze. Ngori, ngori. Uko sawa, imagine malizia tu. Atukae na amani, amani na uhuru, atukate na ustawi, amkeni ndugu. Amkeni ndugu zetu, tufanye zote bidi, nasituzi aye na oye manze, najua hadi hapo. Hadi hapo. Aya, swali ya mwisho hapo pia uko sawa, umejaribu. Aya, swali ya mwisho. Nataka urudie hii nini nyuma yangu. Hii tongue twister, sawa? Osha choo zote chafu, ziwe choo zote safi haraka. Osha choo zote chafu, ziwe choo zote safi. Tena. Osha choo zote chafu, ziwe choo zote safi. Nice, nice, nice. Asante bro kwa time yako. Aya, usiende mbali, bado tutakuwa tunaangalia wengine. Tupate wenye wajui Lord's Prayer. Na unapaswa ukaa rada. Sasa nikikuona lazima tu niambie.